shida ya laki tatu nifanye birthday. Unafanya wapi? Laki sote, Jumanne kesho kutwa. Niko tayari kupa chochote. Utanipa nini? Chochote kilichokuwa ndani ya mwili wangu au nje ya mwili wangu. Sijai kuwa na mahusiano na mwanaume kwenye maisha yangu. Acha kunipanga. Nakwambia kweli. Kwamba nasikukutabika. Unataka kunisaliti? Unanitaka mimi, unataka chuo? Nataka chuo. Uko tayari nikusaliti? Pesa, labda sura, labda muda, labda nini, nini. Penzi, hivi nini wataka? Penzi, hivi nini wataka? Penzi, no. Penzi, tumba mbo. Penzi, penzi, tumba mbo. Sikuizi uko bize? Kiasi chake. Tuelezee tu tano tukachukue rumu. Sikuizi mimi mchezo nishaacha. Niacha vipi? Mbona sikuelewi? Niko na Faisal. Faisal mikopo? Ndio huyo. Achana naye, anakupotezea muda. Hapana, anipotezei muda. Anakupenda kweli? Niko na maswali mengi kani si azam. Thank you.
akili yangu haiko sawa kabisa. Na chuo changu ninachosoma kilivyo chepesi. Ni bora nikatafute danga nipige pesa. Siwezi kujichosha kusoma wakati uzuri wangu unaniingizia pesa kila kukicha. Mtoto wa kike, najua udhaifu wa wanaume. Niachie mimi ticha ndili naye. Naomba mwasiliano wetu endelee. Yaendelee kivipi? Tujenge familia moja. Siko tayari kwa sasa. Kwa nini unasema hivyo? Sina uwezo wa kuhudumia. Nitajidumia mwenyewe. Ninachohitaji ni uwepo wako tu. Siko tayari tu kuwa na mwanamke. Please, please. Pesa. Alama unazopata zinashusha GPA yako. Kweli mtamu kuliko GPA. Good performance appreciated.
Perfume imekuchanganya. Umeanza lini kutumia perfume za kike? Kwa hiyo mimi mwanamke. Labda muda, labda nini.